Okay, jana nilikuwa safarini ya kwenda Nairobi. Nilikuwa naenda nyumbani. Na tukatoka tu hapa mzuri. Tukafika karibu na Rhamu mahali kuna chuma mrefu. Tukapata maaskari hapo wamesimamisha hii gari ya mtina. Tukauliza kama kuna shida, wakatuambia hakuna shida. Kila hapa tukawacha gari ya escort hapo, wakatuambia watatupata Rhamu. Sisi tukaendelea na safari kufika Rhamu. Tukapita tu, lakini gari ya escort hiyo haikutufikia. Tulienda tu, tukapita vijiji vingine na hapo karibu na pali inaitwa Salman. Hapo Salman, mimi nilikuwa nimekaa karibu na driver hapa nyuma ya driver. Hapo ndio walitokelezea mbele hao marishababu. Wakatokelezea mbele, wakapanga laini pande hii, pande hii ingine, wakajaribu kusimamisha gari. Walipojaribu kusimamisha gari, driver akakatalia na gari, lakini wakapiga gari marisasi ya mguu. Asa driver naye hakusimama, akaendelea tu na safari. Kitu kama 1 kilometer, tukiwa tunaenda tu, lakini gari imechapwa marisasi. Nikiwa hapo ndani ya gari ndio nilichapwa risasi hapa mguu. Sasa kufika mahali driver alienda kuchokea, akaegesha gari kando ya barabara. Mimi nikarukia tena dirishani, kwa dirisha kuanguka chini tena nikachapwa risasi nyingine ya hii mguu tu hapo tu pande hii. Nikajivuta nikaingia ndani ya gari, chini ya gari. Driver na watu wale wengine wakakimbia, wakaingia msituni. Nilipoingia msituni, kuna mzee anaitwa James ndiye alipigwa, alipatikana na risasi ya kichwa tu, akagongwa kichwa. Kuna jamaa mwingine naye alitandikwa risasi ya tumbo, kuja kukufia kaa. Baadaye wakanipata hao watu, wakanipata hapo ndani huko chini ya gari, wakaniongelesha kiworia. Wakati waliniongelesha kiworia, nikaongea kiworia kidogo, kiworia kidogo. Wakasema wachana na huyo, lakini walikuwa wamenichapa marisasi mbili ya mguu. Lakini shida ilikuwa hatukuwa na hiyo escort kutoka Rhamu. Kwanza asubuhi kama saa 3 za moja nusu hivyo ndio tukatoka na hii basi ya Mailaina. Tukiwa kuelekea huko Mandera West. Mwenyewe ni pale ilikuwa dando kwa kazi. Post nilikuja hapa kwa workshop. Tulikuwa attendi mambo siku ya siku mbili. Alafu tukiwa tu tunaenda kwa usalama. Past now almost by 10. Tukua tumefika mahali yaitwa Olo. Tulivamiwa. Alafu hii watu walijipanga hivi. Wanda walifanya kuna first group walitokeza kutoka msituni. Wakiwa wanataka kusimamisha gari. Dereva naye akuwa na roho, aliweza kwenda na safari yake. Sasa kuona tu dereva asimamishi gari, wakaanza kuchambulia sisi na risasi kutoka mbele. Sasa dereva aliweza kupita hii the first group, naye group ya pili tena wakatuanzia. Because walikuwa group nyingine tena, baada ya sisi tupita ile group nyingine, kuna group nyingine ilikuwa mbele yetu, naye wakatuanzia. Wakaanza kutushambulia. Dereva naye aliweza kuendelea na safari yake tu. Hakusita wala hakusimama. Hii naye tukaweza tukatoka. Tena kuna group nyingine ya watu 3-4 tena walikuwa tena the third group. Baada sisi tuliweza kupita the first group, second group, sasa tukafika group ya 3. Hawa naye walianza kutushambulia. Hapo na sasa gari gurudumu yake yote kamalizika. Dereva naye mwenyewe alipata injury. Hakuweza kuenda na safari. Akasimamisha. Kusimamisha hivyo tu, dereva mwenyewe akaanza kutoroka, naye tulifuata yeye kwa msituni. Yesterday at about 5 p.m. We received
total of 300 patients from the attack that happened on a bus that was on its way to Nairobi. Attack, as we know, happened along Rhamu Vanisa Road. The three victims who were brought were all victims of bullet injuries. Two of them had bullet lodged inside their thighs. One also sustained a fracture. Then the third one had a penetrating gunshot injury to the abdomen. All of them were received in stable condition. They were fully conscious. They were taken to theater overnight, the three patients. They were operated on, and they are now back in the ward, recuperating. A few hours later, we also received bodies of two people. As at now, we don't have any identification documents, and the bodies are still unidentified, and they are lying in the mortuary awaiting the police to provide identification.